La Liga da Mwedgesia. Etina Patrick Kamia. Then we need to get a win with one that on Monday. Then you are. See me, Miaki Miaki, lovely, lovely Saturday. Matukuna, na moinu wa than that two more can you wa. Gili lemi ongelena, ina wina kwa stano pupa simba manambu kamba. Mwanaweza wa sawa ni kwa chia ni tuende ni sake duwe wina eni kwa chia mwana kwa utukulia ikuduwe na utukulia na utumie kutuka kwa 23962 kana kwa tutumie katika namba kana utukunie katika namba itu ya simu ngelane tupingue teni 0703-93-93-93 gisio kite kwa ku Patrick wambia uwe tuwa tuwazi kuwele kwa kiwadhi wayo ni Peter Mwambi eh. Ena Maingi Prince na Prince Maingi Prince Maingi eh. Kwa na nyo sisi uye bukwe eh. Ti kumabundi sio wadhi aye ah, yeah. Lakini kuma support financially pio eh imana si pepe imana si va pepe kama na kama na did get a friend of mine lakini like, ni ka friend no good the tries of woman eh na nina kwa kiwadi wa kone wa kaini to wadi mzee ke kutwa ni kunengo example eh ke kutwa Martinez eh ke ita Martinez usu eh na no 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 kuroke eh ni kinengo ujona kidekani eh na nazizia kaini umedia eh jina kwa dia pala pala gele kina gaisa ya umedia Nego. And again, the moon run out. Eh. So far to the wise here. Tell the theater, you keep what? A can you go to me and go with a madden seals, but it's in a mall tower, but it's in between a make and a yellow make week and ya. No, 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 was ye kulatu katuya kinego kitu sisi ye nondo tona kukia yuki wadi utotele tia kita se ngali kwa ki wadi bichiwa kwa itina ba nini ila na kia na nana mainge na kia na rilia na we chumba bichi ya kisi tewa siya na ya na juno katuwa ne nana mwe Bando ba mbadi siya kusimbi jete ya nando. Na wali ilua unuone kawi na zena zaidi. Yeah. Kabaka tuka kuata na tuka teza niya. Nikenda na kuka umele wako. Tuwa naoni ya mainge. Uwa masiri. Mwene masinga mboi. Masinga mboi. Ya kuwa tu ito katula ni sauti. Katula ni sauti. Naona mainge. Ya. Kwa mina kwenena. Mbwene wadhi, kwa mina mbwene wadhi tasa upia. Yeah. Kwa yoko tiano, mwechano tumeka mwana kwa kuandika. Mbwazi, mbwene wadhi woka, nuru na kwa hii, na kwa malazi manone, nuki wando, nietewe mbwazi na hile, notone. Na sietewe nile kotiano kila zai chungoza simo, andi wina na munuka. Okay. Saizu ya ndi nandi imbit ndi la court ndimo na mwenye ko de saizu ndi la court kwa chama hivi kasaile ma vika manyoche manyoche ili ka ofisine kwa kuyo eh ene dimea wadi okio yo no yo haya mainge ya kanita mwana ke oge bomina ya sangita saizu dimea ke Kwa hiko na soo longi rili. Haya, pato ngwe hindi. Tui rekord. Toe lo rekord. Ilungi tu yoyle. Ya. Kuma uende. Mwenche kwata. Yuende ya nwende. Ok. Ulumbi pieto. Ayumye ba uji.
Yeah.